Gamanzo mnafoto ikao ngujo kaya wahangu wa miche. Gamanzo mnafoto ikao haina mrungu tojo hulaani. Gamanzo mnafoto ikao ngujo heza mnyezi mgusiu. Gamanzo mnafoto ikao ngujo kaajali ya haho maulu. Gamanzo mnafoto ikao ngujo paro kaya ajali ya haho. Gamanzo mnafoto ikao kuja paro mwere ya mre katindami. Gamanzo mnafoto ikao ngujo one saukana kweli hutolo uoni fuhaya. Gamanzo mnafoto ikao ngujo one saukana kweli kuja timi ya malezi. Wakaya mrumza ze ikao hanji ya dukani yende ya hulio wanazi wahe wanazinu. Weyanji ya bala haonomana mme ikao haremme vazi ikao bismillahi masha Allah. Hadungana dayina mwana mshe ikao yuji sanamna ya ajabu. Hakanti vana ngutongo wangalia. Haone mwana meola hademande ye telefoni ya ali ikao ikabala. Hademande ye telefoni ya marke ya nyumeni ya ali ikao ikabala. Hamubyo kana inu nga mwanzo ni hulie mna moto wa angusha. Nga mwanzo ni lauzi nune kana keketi na mushkila. Wala mwenyele duka hamubyo kana kabatita ambu. Ndondi izo hatoe pisi hatiabala. Hafanyama bala nguparo. Hamubyo kana huni ye rezo kaitinjema. Kara hadi roho bonze baino apeli muhimu na angalie namna zihabari joka karu mu telefoni gendeje wala mwenyele duka mwambio kana kabati tambu ndondi zo habari la telefoni hende wenda ho bonze vum wabiri dakika bala wala mwenyele duka katumona hapo wala roha zikana na mwende matundo la mwanamme ikao ho bonze wahenda ho bonze wa haja kwa jona mbala ma yamri toka uyonzi wala mwenyele duka haheusi unamna ajabu ngwanzo ya kada mize mwanamshola. Bahe mwana mshola hashemeza kodo na zililo. Wala mwenye la duka amba unu mpango ikao mufanya. Na weku na uru hawa nekati mpaka huninke thamani ya he telefonila. Ye mwana mshola hashemeza kodo Allah Allah. Wallahi mwana mwela mtumjua. Leo handa raka uonana. Wala siri jula na harma Facebooku. Simambia jo hatu ya jeri onane haharaya. Simambia jo hatu ya jihadis na inefamia hangu haharaya. Amba ukana kana urenga riski ya ukana endi atahendole ya mwana mshika ukaja paromona. Yeshele kana yala ma Photoshop. Yeshele ukana mwana mshola nge na kamera njema ilendi ya mtuweza suirazina. Hanambia ukana rijeri onane. Wangumi si haraya. Wahanambia ukana ikakutu aminu kana mimi le mrume waha wa maudu wa mjuka uhulola. Bahinga mpunabio aminu ukana. Gamjua hende na ukuni ye telefoni ya nyumeni. Ne telefoni ya marke iliobano. Wangumi miti kubali tijabano hajaha nifanya zinu. Wala mwenyele ukaka sumelea hajua wala mwanzu ya kada mize mwana mshola. Wala mtadao la hajamba ishia. Gujokana mimi le kili ya wahao. Wotokana mimi ukishi munono do kabisa. Ze suiraya za he mwana mshewei. Zini tisuiraya za mwana mshe susu. Zini tisuiraya za mwana mshe bandi. Zini tisuiraya za mwana mshe mbungufu. Zini tisuiraya za mwana mshe ikau kajatimi ya malezi. Shanga mpambio kana. Ekaka mtu amini zuya mwambiaoni. Ngena mpareye polisi. Sha kamtina ruhusa ya utokau jonsi ya ukana mumkomia. Wala mwenyele dukado nizo hashindiha. Hamambia ukana buwe Facebooku ya hao. Habwe Facebooku bala haparse mwana meola. Ha desactive Facebook ya hae. Hamambio kena pare mwana meola. Hapatola mwana meola habaye telefoni ya hae. Hamambio kena linke na miru ya mze waho. Hashemeza mkodo juma ila hamba asha karadhi. Mze waha nguo ngutojo ni chapo nyari. Mze waha nguo ngutojo ni toa ule mengoni. Shende durumki ni shiha. Urenge telefoni ya mjomba hangu umpare. Lodi zo warenge telefoni ya mjomba hae wala wampara. Wala mjomba hae wala haja haremme kostumu ikao. Bismillahi masha Allah. Habalia le gari la marke ikao ni ikau vume makatiala. Habalele gari la haja. Haja parise mwana mwana mshuhola ngutongo ulila. Hamuza ukana. Yenga mruwane hukomia. Amba ukana naono kabatia ni komia. Hauziza hawe hadiseza jiribanu hindi. Wache ila hadise ya mwambia. Weha mwambia ukana ye thamani he telefoni yu hindi. Wamwambia thamani he telefoni ila. Hatoe mapesa ya kasha hamdika. Hamuza ukana bu mwana mwana mshuha. Nabu mbria hukomia. Asha waka hanza wanikada mize shem dadzao la hanjia. Weha mwambia ukana kabatita abu. Mjomba hajone la haya. Mjomba hajiononai. Mjomba habale mwana mwana mshahola. Hende. Wala mzateba he handi solila hamba subhanallah. Na mwana wa malezi. Ya puwa harumada huku. Ya lona wanruta wala wajishu.
shinda uhasudilo hasibabu telefoni. Nyezi Mungu na rihifadhi. Jano de makafa ya Facebook. Manamne katina ya tojohamba ili ya hunda isho ya tahao. Manamne mujohambia ukana. Itini ya mnafoto nyone kabanu kweli ngo nanzo. Kweli ngo aminu hukana mimi de mrumaho maudu. Itini ya mnafoto ikao. Nyezi Mungu ngujo hulani. Mnafoto ikao. Ngujo kasibabu ya keajalia haho maudu ye karimana. Itini ya mnafoto ikao. Kujajo paro subuti umtini ya mreka sindami. Itini ya mnafoto ikao. Wamua ngojo udari ya kakweli kutu hadisi ndawe na mnujo kawiyonte katindami. Itini ya mnafoto ikao. Haina mnungu tojo hulani. Itini ya mnafoto ikao. Ye kazi vara mdaza haho ngujo remani krizi. Ye kazi vara ngojo puwa wa mjiwa hanyu sheo. Ngojo jipuwa sheo. Upuwe ya dolar hamia haho sheo. Ashe mnafoto wai mkinisheo kana inu photoshop. Mgelazimu ufanya mna video unere. Mna video ikao. Mnyezi mungu ujo hangala nai. Mna video ikao. Gujoka ajali ya haho njeni hureme mbuna maulu ye karimana. Mna video ikao. Kuda joparo subuti mumfanyi mru itoka uyonze. Bahi fikirino. Zinu deze khasara ne madhara. Ya haina mwanamshe ikao katu fikirie maulu ya hae. Ya haina mwanamshe ikao ngena nzaya. Ya haina mwanamshe ikao katu fikiru kana banu mwanamne wanujo umana. Katu fikiru kana kabanu hata mrumme wanujo umana. Yenga mtobu wanashu hatu kana kahato usilamu. Gabu wanazioni wamba ukana yu haramu. Ya mrumshe hau mrumme. Hofili mesharafa shahahe. Ya kere mrumsha hae. Hau hofili mesharafa shahahe. Ya kere mrumma hae. Hau kana ye internetinu nge kontrole wao. Ye internetinu nge angali wane wanadamu. Rahaye video hao le foto le jehu wasuili. Shabana angali angali wao. Hau nge angali wane wangu watuladhimu. Yode mana baundi ya wanazioni. Waharamisha mrumshe. Hofili mesharafa shahahe. Ya kere mrumma hae. Waharamisha mrumme hofili mesharafa shahahe. Ya kere mrumsha hae. Wazi haramisha. Kiswa ya haina mwenza ankini.